πάνω εδώ που έχουν οι αλματιώρες του Ναλίμα. Lakini pia hapo utaona nyanya chungu nazo zinalimwa sana, ukitaka kushuhudia unaweza kuja siku ya Jumanne kwenye gulio la Msasani. Kule tulikotoka kule nyuma kabisa kule kuna mazao ya kimkakati ambayo ni mazao ya biashara ambayo tuko kwenye mpango wa kuyaanzisha ili kuongeza mapato ya halmashauri. Haya hadi ni zao la mahindi ambayo ni kama zao la chakula, lakini pia ni kama zao la biashara. Kama povu ni lakini pale kwa pale pale ni ndio kila mtu ndio tukatoa gari zaidi ya 4 kubwa kwenda Singida, ni zao la biashara kubwa sana pia kwetu. Lakini pia hapa ni nyanya ambao ni kwenye zao la mbogamboga na ya matoleo pia tunalima. Sasa kilimo cha mabondeni ambako wanalima kwa kumwagilia. Hizi ni cabbage. Tunalima la hizo. Tunategemea masoko, tunategemea maeneo ya jirani, lakini pia tunalima. Zote hizi ni cabbage. Lakini unapokuja hapa hii ni beetroot. Nazo tunalima. Na tunawakulima wengine wanaendelea ku adopt. Lakini hili zao liko kwenye masuala ya lishe, ambapo mradi wa lishe endelevu ulianzisha hichi kilimo kata ya Ukomani kwa mzee Mkeni na kijiji cha Songa Mbele, wakawapa na drip irrigation. Kwa hiyo watu wengine wanaendelea kujifunza na kuendelea kulima hizi zao. Kwa hiyo linapatikana pia gari. Hii ni carrot, tunalima sana masenge, tarafa nongo yote na rubeo, pati ya rubeo wale sana carrot. Hii ni gulio letu la rubeho, pata karoti nyingi sana. Na sasa hivi zinashuka sana. Sasa hivi zinashuka nyingi kwenda Dodoma, Morogoro na maeneo mengine ya jirani. Pia vitunguu tunalima, lakini ni ya kumwagilia. Kuna maeneo makubwa ya kumwagilia, lakini wakulima wetu wanajitahidi kulima vitunguu. Na mtaalamu wetu halmashauri wa mambo ya samaki anaweza kukamilisha na kuelezea kama bwana ameshakuwa tayari kwa ajili ya kupandikiza samaki au vipi. Karibu. Asante. Majina ni Ignas Karuhawe, afisa uvuvi halmashauri ya Iringa. Bwawa letu lipo tayari kwa ajili ya kupokea samaki na viashiria vyote vimekamilika. Unaweza kuona pale hivi kuna wadudu wanaocheza cheza hapa. Kile ni kiashiria kwamba maji yako salama kwa ajili ya kupokea samaki. Kwa hiyo muda si mrefu tutapandikiza samaki kwa ajili ya maonesho. Ila pia ni shughuli ambayo tunaifanya kwa kule kwetu Gairo. Kuna wakulima wa mfano wanaendelea, kwa mfano kijiji cha Lukinga. Wapo wakulima ambao wanalima, wanafuga samaki japo sio kwa kiwango kikubwa, lakini wanajitahidi. Ila pia uko Amani, kuna mdau wetu pia maeneo ya Magureko yupo. Hizo ni katika jitihada za kuzalisha mazao ya uvuvi. Lakini pia kama serikali imepata mradi ambao unasaidia kwenye kuongeza uzalishaji wa samaki ndani ya halmashauri ya wilaya Gairo. Tunakusudia kufuga samaki 20,000 kwa kuanzia. Kwa hiyo tunataka kuingiza kwenye huu au sokoni mzigo ambao si chini ya tani 10 kwa mwaka. Tutaanza kutekeleza mradi wetu ambao hivi karibuni utaanza. Na hii ni fahari kubwa tena nyingine ya Gairo. Kama wengi wanavyojua, ukipita barabara yetu kubwa ya Morogoro Dodoma utakuta viazi vingi sana viko barabarani, kuna mama wanauza. Ni chanzo cha kipato kwa wananchi wetu, lakini pia ni chanzo cha mapato ya halmashauri. Tunategemea sana zao hili kwa ajili ya kuongeza mapato, na linalima karibuni maeneo yote, lakini sana sana kwenye kata ya Chigela tunapata viazi vingi, na yani almost kata zote zinalima viazi. Hapa tuko kwenye vipando vya zao la pamba, wanaita dhahabu nyeupe. Ni mojawapo ya mazao ya kimkakati ambayo nayo tunataka kuanzisha, na tulishaanzisha miaka miwili mitatu na tunaendelea nalo. Tunaendelea wakulima endelee kuadopt. Nashukuru wizara imetuletea trekta 3 kwa ajili ya kuendeleza zao hili la pamba. Hapa tuko kwenye vipando vya zao la tumbaku, zao la biashara.
tunashirikiana na wenzetu wa Korita, na hili nalo kwa mwaka huu tutaanza kwenye kata zote za ukanda wa chini. Tunaendelea na uhamasishaji wa kulima na kusajili wa kulima. Mwitikio ni mkubwa kiasi, japokuwa waliojisajili bado hatujafikisha ile idadi ambayo tumewekeana malengo. Tunaendelea na juhudi za kuhakikisha tunasajili wakulima na kuanzisha vyama vya ushirika, kwa sababu zao hili linahitaji vyama vya ushirika ili iweze kufanya biashara yake. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji na ofisi ya mkuu wa wilaya wanashirikiana kwa pamoja kuendeleza ile zao hili, na hii tumbaku hii haitumii moshi, kwamba kwa maana ya kwamba tutaharibu mazingira, hii inakaushwa kwa jua. Miaka iliyopita tulikuwa tunashiriki, lakini kwa sababu tumepanga na tunaziona juhudi za mkurugenzi mtendaji katika kuwezesha kuendeleza maeneo haya, hasa swala za mipando. Tulikuwa tuna banda la mifugo, sasa hivi tunalo, tutaleta mifugo. Tulikuwa tuna masuala ya ufugaji wa samaki, tuna bwawa, ufugaji wa samaki atakuja kuonyesha. Kwa hiyo tunashindana mwaka huu, tumebakiza tu shughuli ndogo tu ya usafi ambayo tutaifanya wiki hii, na kabla ya ufunguzi eneo letu litakuwa limependeza. Lakini pia tutaalika wadau na vikundi tunavyofanya navyo kazi, mfano kikundi cha wanaozalisha mafuta alizeti Rubeho tutaalika. Kuna kikundi ambacho tunashirikiana nacho kuendeleza zao la parachichi, agriwezesha nao watashiriki na watu wengine. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga kushindana, kushiriki na kushindana kwa pamoja. Teknolojia za kilimo na ufugaji ziko nyingi. Kwa ufugaji tunatumia madume bora ambao tutaleta, lakini kwa kuwa ni banda letu mdogo, tutaleta mbuzi na kuku na sungura. Kwa kilimo nadhani tumechelewa kidogo, tulitaka kuleta masuala ya kilimo cha umwagiliaji kwa matone, nayo inafanyika japokuwa sio kwa kiwango kikubwa, na kuna baadhi ya sehemu wameanza kufanya hicho kilimo. Nadhani tukifika halmashauri tutakupeleka kwa maeneo ili uweze kupata picha za kuja kuonyesha huku. Kuna shule ya sekondari ya Iro wanafanya kilimo cha umwagiliaji kwa matone. Kwa hiyo vitu kama hivyo tutaleta, teknolojia nyingine za kilimo kupitia wadau wetu wa CCT, wana mashine za kupandia ambao sasa hivi watu wameanza kuzitumia, zote tutaleta hapa kuonyesha hapa.